Wiper leader Kalonzo Musyoka has denied any wrongdoing in the running of Kalonzo Musyoka Foundation after the NGO board accused the institution of running illegal bank accounts both in Kenya and internationally. Mimi sina foreign account yoyote. Nawezaji mimi nikaibisha familia yangu mahali mama bibi yangu yuko na mtoto yuko awe ni mahali kapakuweka uchafu. Kwa hivyo hawa Kalonzo was speaking at a rally in Garbatula, Isiolo County, where he received backing from other leaders. His NASA counterpart, Moses Wetangula, accused the government of ignoring the plight of the residents in the area, as well as other marginalized groups in the country. Sasa sisi tumesimama pamoja. Yale mashamba yenu wamepora, lazima itarudishwe wananchi. Kalonzo Musyoka, Weta, Raila na Mudavadi. Pamoja. Tunahakikishia wa Kenya hatutasambaratika.